Aje boss. Hey, mwalimu mambo vipi? Kuna mastudio wangu hapa. Wanauliza kama unaweza kumkubali. Hapo sawa, hapo sawa. Chuo gani hii? Rugeni. Ehe, sawa maze, so fanya hivi mwalimu. Wacha nitiki na jeshi yangu maze mahali wako alafu nikuvutie wao si. Ivy, mambo vipi? Ai, ni aje mozi, yani mbaka leo una ni video call. Unaendelea aje? Niko na squad hapa by the way. Hapo sawa. Hapo sawa. Ati this week Friday. Baya sana, 4 PM to 6 PM. Bana pale social media, hashtag Bash School Life. Only on KTN Home. Tunakuja.